on ITV. Yeah, aba boda boda. Tukate tuwa mga sebo tayo gira. Oba doka lese. Nakulavye ku Facebook page yo mana soda. Wani kelita tekeleke. By the way, wala kufollow yo mana soda. Gena ku Facebook teka mechika mbonda. Wala dani yo mana soda. Kula ni ITV Uganda. Tunyumiwe. Yeah. Kwa kusheno kama iki? Facebook. Kwa kuma. Bas. Aba boda. Mese ya tugambie. Olina okubeera n'ekitabo nga kiwanvu kinene kiti owandiikamu namba y'essimu oteekamu endagamuntu gy'omujje ne gy'omutwala mpulira embaga tusanga musoga ali eri wansi eri twabadde kimera wansi atusa nimwe aba ITV nti ni yefese yefese yefe ayo omusaadde oyoavuga eiwanga mumubona tumulaba ku mawulire kwagyebayimwe ebuganda mumwetaani President yo ikakuta Museveni. Mwe noyo. Ya tuko zekintu. Kulida. Oti hindi kyo kuandika. Aha. Ni muka zigango cha hindiku. Ateve tufuka chivaso makuti tuitawa andika mungi. Tuitawa kuwa rifana ni. Kezusa kuandika kaso kujizao. Tuitawa kuwa rifana ni. Kwe kutiza mkutiza. Abamu wala kubakati. Oteke kwa uziro boy. Yesango mulala. Baka zibaife wa itawa tuibaku. Umeo maboda wa ideva kwa nanganga bazilani namba damasu. Kutiba atipu. Omwana soda awonyewe. Kwa waboda leo mkana ya kutumiteko. Olamu wade muba kwa nanga. Omani. Muba sabi namba za masu. Lero nga muba wadika. Ate chikwa uwele la vana. Namuka abasima yomano wanga na afugachi. Boda. Boda. Kati wa watu ya tuma kumukanda wa. Kati wa mwale takuhai kusoma. Matamani waandika linya. Bagenda bini yobeka babikube. Babikube. Baba teba kuananga tebana namba za masimu. Banange bakaba sajja eroma na waboda ngambi. Ni okulimenja kate kwe yongere. Waboda tonge dorudi ya basemaka. Okulimenja kate kwe yongere. Baide walone story jituwa detu elamide. Ya chagulanyi. Chagulanyi oyo. Tuwaji kwenye kati nota jimalayo. Mbulida. Ije chivina. Mameka kao, chagulanyi ya kolo, omanyi chagulanyi mwenyimbi. Fetu mwabira kwa mwenyimbi. Fetu mwabira kwa Bobi Wine. Elapete tuiva nabia habu fuzi. Kwa chotunonya, fetu liva Bobi Wine omwenyimbi. Osi, omwana soda kumizi indano jari TBC mwenabia habu fuzi. Ya dobiye kumia kwa sibi ya. Connection. Kwa sibi ya kulite. Sibi ya mwe ya dobi fanana. Wade mfana nanga baalini eno. Bobi Wine, ya finye chivina. Bajita batia? NUP. Chiji? NUP. Nakati Bobi Wine. Echivina che yakoze. Mungi nabeka kawo yakola komu kako nani. Ni FDC. Ati. Nini mwambi ya mfuzi inoza tubiveko. Okuja kwa wanuma na mwlenzi Buchaman. Buchaman. Juki nabeka kawo. Ya mfuzi ya bawa. Mbamu jeremiko, President Museveni ya wawa omukadde. Guliyoro ofa omukadde, bibili wae bilioni bili. Atualide, abana mumugeto. Bucha sente nazili, akuko mazima. Ya ya. Walikuwa ichiku viga na mazima. Dena osashwaji. Ya yo gela chidala. Nia mazima bucha mani, nchogela neno wabani nonya nyonya. Nye mulima tuja kwe goba. Bucha mani omukadde mbili, bilioni bili. Yazidia ni kuchara we. Wazidia. Na vayo ni kuchitoba accountability. Accountability. Na mganda angisimanyi na waka wafu mbemele ya tutu wala. Simanyi haba simoleji. Simanyi. Yonemi naka miyotolo la kuhiyo. Kati haba bumu kama umu geto. Uchimanyika. Nagamba mwumula andida kuchi. Kufe. Mwumula andida kufe. Sengate tuwali wo. Tumani finye sente. Mpuli ya. Ucha, abavuka kwa mketo ni watu ula, nyebelo na mkulebeza uchi, omupia, na hivyo Buchamani, na agenda labi kila kwa mawele. Abavuka kata mawele. Aya, ono mawuzi, chibuzo chiendeka kumbeza, eno mlai wa ITV na hawe, mwana soda, Buchamani alabadi kupresidenti. Waliko Buchamani. Omani president anawa usingami kumbibi. Niyo wabula bati. Ati wabuchamani ya wabulachi. Oma nangengene somo uwa kwa wabula nebala DC. Yukina mbula. Nebala DC. Yukina mbula. This is ITV Uganda.